Yeah, you know what, my people? This time, the world has to know that I exist. Your Excellency, Grant Onisamboja, this is for you. But let me start from the beginning. I've been rapping for more than 10 years, but my breakthrough has become a nightmare. As my close friends and my classmates are getting employed and sitting down with life, I'm struggling with my music. I cannot blame anyone for not supporting me. Rather, I blame myself for not branding myself in a way that I'm in demand like the vaccine for coronavirus, where every nation is rushing to get a dose for her people. It kills me inside. The thing that I love most, it hasn't beared fruits for all these years. Biblically, mtu soza matunda hufanywa. Biblically, mtu soza matunda hufanywa. Asanteni. But again, I cannot despair because God hasn't given up with life with me. That's why I'm here. My persistence and consistency gave me a smile. Nilipo emerge best rapper in Taita Sub-County on 20th December 2018 during the Atlanta Festival's first edition. I proceeded to the finals on 29th, the same month, the same year, in Vakani Resort in Voice Sub-County. Nikatoka number 3. I was given an envelope with cash 10,000 inside. I was very happy to get that sum of amount of money for 2 minutes on stage. I was privileged to get a free recording deal for my single song in Still Alive Nairobi. I was also sponsored a video for that single song. Thanks, Your Excellency, kwa kunishika mkono na kwa spoken word narudisha mkono. Mana kupita wewe, saina pepe kama KQ Airlines. Because I was destined to the skies and dreams are valid. Na warai wananchi wezangu, tumshike mshapa mkono kwa atamu ya pili. I am a living testimony. Mana nimeonja matunda ya uongozi wa Grant Onisamboja. Samboja namba moja. I hope tuko pamoja. Sinamna hiyo. Olele ni yomoni, olele ni Samboja. Olele ni yomoni, olele ni Samboja. Hamuitaji kuwa na microscope ndio muone kenye mshapa amefanya. Hebu tazama uwanja wa dance wa nyumba mjini Undani ulivosukwa. Hata kama hujafika kiwango cha Old Trafford, Anfield, Stamford Bridge, Emirates au Camp Nou, but sincerely speaking, amefanya kazi ya kuonekana na imagine na kuofisi for only one term. Ujana ni asanteni. Vijana tulikuwa tumesaulika kama mvua ya rasharasha wakati wa kiangazi. But kupitia mshapa, talanta pia zimekuwa ni kazi. We can now clear our business na kulipa mahari. Yesu alipoponya wale wagonjwa 10 wa ukoma, mmoja tu ndo alirudi na kusema asante. Bas mimi ndio yule mmoja na kwa spoken word narudisha mkono. Thanks, Your Excellency, kwa kunishika mkono. Mna kupita wewe sina pepea kama KQ Airlines. Because I was destined to the skies and dreams are valid. Na warai wananchi wenzangu, tumshike mshapa mkono kwa hatamu ya pili. I rest my case. Asanteni.